President William Ruto ameweza kujipata pabaya sana siku ya leo, na hii ni kutokana na uongo wake ambao umeweza kuanikwa pale na serikali ya Ujerumani. Tukianza kuangalia, mtazamaji, siku za hapo majuzi tuliweza kuona President William Ruto akiweza kueleza Wakenya, akiweza kuambia wameweza kupewa nafasi 250,000 za job opportunities pale nchini Ujerumani ama ukipenda Germany. Lakini mtazamaji, tukianza kuangalia siku ya jana tuliweza kuona Ujerumani ikiweza kukanusha na ikiweza kusema kwamba Ruto aliweza kudanganya Wakenya. Nikiweza kusomea habari ambayo ilikuwa imewekwa pale na mtandao wa Kenyans, iliweza kusema ya kwamba the German government on Saturday openly refuted claims that Kenya had secured a deal with over 250,000 jobs for its citizens in the European country following by a bilateral agreement with President William Ruto during his tour. Na mtazamaji, nikiweza kusomea kama report ambayo ilikuwa imepeanwa pale na serikali ya Ujerumani, iliweza kusema ya kwamba this information is clearly false. The agreement between Kenya and Germany does not include any numbers or quotas of skilled workers who will have to the opportunity to work here in Germany. Na mtazamaji, nikiweza kuendelea, iliweza kusema kwamba all applicants must fulfill the strict requirements of Germany's Skilled Immigration Act. Na mtazamaji, tukiangalia hapo, Ruto aliweza kuanikwa vibaya sana na serikali ya Ujerumani kwa kuweza kuwadanganya wa Kenya, kuweza kuambia kwamba waliweza kupewa job opportunities 250,000.